Abiria katika sehemu mbalimbali nchini wamelazimika kulipa nauli ya juu siku tatu tu baada ya bei ya mafuta nchini kupanda kwa zaidi ya shilingi 16. Na wasafiri katika maeneo ya Nyeri, Kisii na hata Kisumu wakilalamikia kulipa asilimia 30 zaidi ya gharama ya usafiri, kama Martin Munene anavyotuarifu. Wakenya wameendelea kukabiliwa na mzigo kubwa wa usafiri kufuatia ongezeko la bei ya mafuta siku tatu zilizopita. Katika kaunti ya Kisii, wenye magari haya ya umma wakitoa hisia zao. Na ninauliza, mbona amenifuta kasi kwa sababu sitaenda kwa barabara tena kwa ajili ya mafuta ya petroli. Na kuomba Mheshimiwa Rais utuangalie maslahi sana sababu tunaenda nyumbani. Area yangu ni Manduko. Ni siku gani mtaongea mambo ya fuel vile imeenda juu hivi? Kozi nini ndo leaders tumechagua? Sisi siku gani tutashughulikia mambo ya wananchi? Wanaofanya uchukuzi kwa kutumia malori pia wanalalama. Lakini vile fuel iliongeza juzi, imesindikana kabisa. Tumejaribu kuongezea wateja wetu lakini wamekataa, wamesema pesa hakuna. Diesel ni 202.10 na petrol ni 212.3. Sasa ukianza kupiga hiyo mahesabu, ukianza kuweka mafuta kutoka hapa Kisii mpaka Ucharuoni Kindu Bay, samani tulikuwa tunaweka ngiri saba, lakini saa hii mpaka uweke ngiri 9 ama 10. Katika kaunti za Nyeri na Kisumu, wakazi wanalalamikia kulipa nauli zaidi ya ilivyokuwa awali. Imetoka na rumoru. So tulikuwa tunalipa kukuja town, tulikuwa tunalipa 150, but saa hizi tunalipa 200. So sinaona kuna hiyo charge ya 50 bob. Kama sisi tunalipisha 450, lakini tuna mpango tutaongeza hata kama ni 50, angalau ndio gari ipate kitu na wafanyikazi wapate kitu. Kutoka hapa Kisumu paka Port Victoria ni 500 na tulikuwa tunalipa 400. Sasa sio rahisi sana, lakini hakuna cha kufanya. Martin Munene, runinga ya Citizen.